Masomo ya Misa Takatifu, Jumanne, juma la kwanza la Maajilio. Somo la kwanza, Isaya, sura ya 11, mstari wa kwanza hadi wa 10. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Siku ile, chipukizi litatokea katika shina la Yese. Kitawi kitaota katika mizizi yake. Juu yake itakaa roho ya Bwana. Roho ya hekima na ufahamu. Roho ya shauri na nguvu. Roho ya elimu na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hata kata shauri kadri ya mtazamo. Bali atawaamua wanyonge kwa haki kamili. Atawapatia maskini wa nchi hukumu sawa. Neno lake litakuwa fimbo ya kuipiga nchi. Pumzi ya midomo yake itamua mwovu. Haki itakuwa ukanda wa viuno vyake. Uaminifu utakuwa ukanda wake wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo. Chui atalala karibu na mwanabuzi. Dama na mwanasimba watakuwa pamoja. Mtoto mdogo atawachunga. Ng'ombe na dubu jike watakula pamoja. Wana wao watalala pamoja. Simba atakula majani kama ng'ombe. Mtoto mchanga atacheza penye tundu la nyoka. Na juu ya shimo la fili mtoto atatia mkono wake. Uovu hautatendeka tena wala uharibifu. Juu ya mlima wangu wote mtakatifu, maana nchi yote itajaa elimu ya Bwana. Sawa kama maji yanavyojaza bahari. Itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese litasimama kama bendera ya mataifa. Makabila watalitafuta, kikao chake kitakuwa na utukufu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana, kiitikio. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. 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 Mungu mpe mfalme hukumu yako. Na mwana wa mfalme haki yako. Ahukumu taifa lako kwa haki. Na wanyonge kwa usawa. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Katika siku zake haki iendele. Na amani izidi mpaka mwezi ukome. Atawale toka bahari, hata bahari. Na toka ule mto, hata misho ya dunia. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Maana atakomboa maskini mwenye kumlilia. Na mnyonge asiye na msaidizi. Atamhurumia dhaifu na mhitaji. Ataziokoa nafsi za wahitaji.
Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Jina lake na lidumu milele. Kumbukumbu yake idumu pindi liangazapo jua. Watu wa mataifa yote watabarikiwa katika yeye. Na watamwita mwenye heri. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. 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 Tazama, Bwana wetu atakuja na uweza, naye atayatia nuru macho ya watumishi wake. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura ya 10 mstari wa 21 hadi 24. Saa ile ile Yesu alishangilia katika Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umeyaficha haya kwa wenye elimu na busara, ukayafunua kwa watoto wachanga. Ndivyo Baba ilivyokupendeza. Yote nimekabidhiwa na Baba yangu. Hakuna amjuaye mwana ni nani ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ni nani ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wafuasi wake akasema nao kwa faraga, enye heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa maana nawaambieni, manabii na wafalme wengi walitaka kuona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kusikia mnayoyasikia wasiyasikie. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.